ada. We dada. Vipi dada yangu? Mbona umelala njiani? Kichwa kinauma. Kichwa kinakuuma? Pole. Na hapo ulipolala sio sehemu salama. Na ulikopo unaelekea wapi? Nyumbani kwetu. Hali yako inaonekana hauko sawa. Kwa hiyo unaweza ukanielekeza kwenu ni wapi mimi nikakupeleka? Njia hii. Irumbo. Mimi nishajiandaa, nataka nielekee nikatafute kazi. Sawa. Belinda, umekumbuka kumwomba Mungu? Kuhusu hilo, ndo likuwa la kwanza kabisa. Sababu nasema hivi, hata maandiko matakatifu yanasema, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Mungu ananijua majibu, naenda kutafuta kazi huko. Sababu pia unaenda kuingia kwenye maofisi ya watu. Kila ofisi na utaratibu wake. Ni kweli. Nimelifanya. Hata hivyo, moja nisielewe ni wapi. Sawa, mimi nakutakia safari njema. Na huko nakoenda, afanye wepesi upate kazi. Haya sawa. Asante. Asante. Haya, safari njema. Mwingine ingie. Shikamoo. Marhaba, karibu. Asante. Kwa majina naitwa Belinda January Kulawa. Katika pita zangu niliona matangazo yenu kwamba mnahitaji kufanya kazi. Na ndio maana leo nimeleta CV zangu. Thank you.
Kwanza hongera sana binti. Asante. Kwa kusoma mpaka kufikia hapa. Ila nasikitika sana. Kwa sasa hivi nafasi zimejaa. Ninaomba tu uende. Kama itatokea tutahitaji tena wafanyakazi, basi tutapitisha matangazo kama hapo mwanzo. Utakuja ujaribu tena. Sawa. Nashukuru. Haya, pole. Mwingine ingie. Washa. Mara baba bakarini. Belinda. Belinda. Mbona unanipita kama kisiki? Jamani ulikuwa unioni? Belinda, hizo sio tamaduni za hapa kijijini. Hata kama mtu umjui, lazima utamsalimia. Lakini unanipita tu kama mtu. Unijui kabisa. Kuna tatizo gani? Irumbo, huko nitokako, nimekosa kazi. Yaani mpaka sasa sielewi. Nimechanganyikiwa kabisa. Mbona zamani tulikuwa tunaishi hatuna kazi? Na tukawa tunaishi vizuri tu. Kwani ukikosa kazi unakufa? Irumbo, hivyo vyote si kitu. Mimi natakiwa nipate kazi kutokana na elimu niliyokuwa nayo ili niweze kusaidia matatizo ya hapa nyumbani. Tutaishi hivi mpaka lini? Sawa. Lakini huko ndani kuna chakula. Kuna kila kitu nimekitafuta. Kwa ajili yetu sisi wawili tu. Na huko nyuma tulikuwa tunaishi mimi na wewe. Tulikuwa tunakula, tunashiba, tunafurahia. Lakini leo kazi tu jamani. Umeenda leo siku ya kwanza kutafuta kazi. Unadhani utapata ni leo? Nahitaji tu ichukue hata siku kadhaa. Lazima uwe na subira. Uwe na moyo wa uvumilivu. Lakini sio hivyo unavyotaka wewe. Sawa Irumbo. Mimi nimekuelewa. Lakini sitokata tamaa kwenye hili. Chakula kipo tayari. Nenda kale. Ah, umepika? Yeah. Naona muda unaenda na mimi bado niko na huko. Naambia nipike mwenyewe. Nenda kale. Haya sawa.
Twende twendeni wote. Twende twendeni wote. Twende twendeni wote. Twende twendeni wote. Wapi kilabuni? Twende twendeni wote. Tukalewe twendeni wote. Twende Beza, beza, samani. Yosa hizo. Samani beza. Nakuwa ujumwe, mawazo. Kasa sijajua sasizo nini kwa ni beza. Ah, beza, subiba shwanda. Ukimuona mtu mzima analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Uyo beza pola kono na mawazo. Niambie sasizo nini? Tatizo ni mdogo wangu. Mdogo wako? Kafanya hii? Kikuna ananiumiza sana. Sielewi. Sababu kila kitu nishampa, lakini yeye hataki kunipa. Ah! Mdogo kwa aina gani huyo? Sasa si ungemuoa au kukuletea mimba nyumbani? Mami mdogo wangu wa kike aliniletea mimba. Sube basi brother. Beza samani. Aliniletea mimba mimi mdogo wangu wa kike. Akaniambia kwangu. Sawa. Mimi nikafanya kumfukuza lakini sio mbaya. Wewe ungemuoa. Au kuna kosa? Brother. Wewe brother. Ah! Kia Mungu. Watoto wa kike hao. Na mami siwapendi. Cheki mtu mzima na midevu yake. Anaanza kushika mikono kichwani. Ah. Huko kumbe ndio nyumbani. Hivi ni wapi? Ni hivi nyumbani? Ah, basi sawa. Wadada. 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 Wadada.
Vipi dada yangu? Mbona umelala njiani? Kichwa kinauma. Kichwa kinakuuma. Pole. Na hapo ulipolala sio sehemu salama. Na ulikopo unaelekea wapi? Huku nyumbani kwetu. Hali yako inaonekana hauko sawa. Kwa hiyo unaweza ukanielekeza kwenu ni wapi mimi nikakupeleka? Njia hii sio mbali na hapa. Pole basi, unaweza ukajitahidi ukainuka? Nainuka basi, twende. Pole. Pole, jitahidi. Pole. Pole mama, jitahidi sawa? Sawa. Subiri kwanza chukua. Tena kwani kinauma sana? Kizunguzungu. Pole. Dadangu. Dada mimi sifiki mbali sana. Naishi hapa hapa. Sawa basi kakaangu. Hata hapa pia uliponisindikiza panatosha sana. Kitu kingine dadangu. Nakushukuru sana kwa kumsaidia mdogo wangu. Mwanao umekuwa msaada sana mkubwa kwa mdogo wangu. Alafu pia mazingira uliyomkuta sio rafiki. Kwa angemwokota mtu mwingine ingekuwa matatizo. Usijali. Binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida. Basi, sawa. Ninaenda. Ah, asante. Sasa mdogo wangu, na njaa zote hizi, tokuanza jiko nawasha. Ndio nataka niwashe. Sawa, na lema jiko vipi? Ile sana natakiwa kajuani akauke. Mama sindameka hapo. Ah, sawa. Ile kaka, ilumbo mbona unikani? Ule bwana, mwenye pia nashindwa kuelewa. Kwa nini na matatizo gani? Kutokana na ninavyomuona hivi sasa. Amekuwa ni mtu wa kulewa, kama amechanganyikiwa fulani. Ni mwenyewe sielewi mpaka sasa. Ila kwa sasa namuona gaonaga tu na ile hali yake ilivyo. Bwana Masumbwe! Ah, bwana Makabo, vipi? Safi, kwema. Kwema za nyumbani. Ah, safi ndugu yangu. Ah, unapita nyumbani hata kusalimia? Njoo bwana. Vipi hapo? Ah, safi, wazima. Naona ndo nimefika wakati wenyewe. Ndio ndio. Karibu bwana ndugu yangu. Nyumbani unasemaje? Ah, nyumbani hapa wazima. Naona nimekuja wakati mwafaka dada pale. Naona mbata jiko lenyewe hajawasha. Ah, ndugu yangu anachelewa sana ila ndo hali halisi ya nyumbani ilivyo. Ah, sawa. Vipi lakini? Safi. Rafiki yangu, kuna swali dogo sana ama kubwa.
aliniuliza ndugu yangu. Ila alivyoniuliza vile, hata mimi kile kitu kinanichanganya bado. Hivi ndugu yako Bwana Ilumbo, mbona simuelewi? Amepata na nini? Ah. Sasa Bwana Makamo, mimi labda nikuondoe hofu au nikwambie kitu usichokifahamu. Unajua Ilumbo, kwanza tunapomfahamu ndugu yetu Ilumbo, hana elimu. Elimu yenyewe ni darasa la 7. Alafu pia kama tunavyoona vibarua vya hapa na pale, kufika nyasi shambani, kupalilia, kwenda kuuza miogo. Unajua Bwana Ilumbo, hivyo vitu vyote alivyovifanya anafanya kwa ajili ya mdogo wake. Anapambania, amemsomesha, na mdogo wake amesoma, kamaliza, ana vyeti vyote, na mpaka sasa hivi hana kazi. Ndio maana unamwona Bwana Ilumbo ni mlevi, yani yupo hovyo. Yani hata mimi mwenyewe rafiki yake ninafezeeka sana kumuona Bwana Ilumbo jinsi vile alivyo. Watu hapa kijijini wanaona kwamba tunashindwa kumshauri ndugu yetu. Ninaumia sana. Ah. Hapo umenifahamisha. Sasa tunamsaidiaje ndugu yetu? Sasa hapo ndugu yangu, yani labda tu tumuombe Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu. Mimi na imani yatakaa sawa kabisa. Basi sawa, hamna shida. Tufanye hivyo. Ah, basi sawa, mimi ngoja nikuache nielekee nikabebe miogo yangu nipeleke juu mashine. Tunaweza tukaenda sote na mimi nikapata chochote kitu. Sijua hali halisi ilivyo nyumbani. Ah, sawa, haina neno. Haya. Vipi lakini ndugu yangu? Maisha mengine yanasemaje? Unajua tukabebe miogo kule, alafu tuipeleke mashine. Mashine pale bwana, nimepata mchongo wa kuleta magunia kama 7 hivi. Ukizaa mtoto mzuri utajua, na ukizaa mtoto mbaya utajua. Sasa kwa mfano, ukazaa mtoto mzuri, pale majirani wanapokuja kumuona sasa. Sasa kwa mfano akiwa mtoto wa kike, wakianza kumbeba pale, utasema kama huyu sio Sandra, huyu atakuwa Beatrice, wataanza kumchumchumu pale. Ila sasa ukizaa mtoto mbaya, sasa kwa mfano sasa akiwa wa kiume wakimbeba pale, utasikia utasikia huyu mtoto amefanana na babu yake copyright yani. Asa Bwana Ilumbo, mbona kimya rafiki yangu? Mdoto mimi nakupigia story. Umekuja nyumbani hapa leo hatuna kazi. Tupige story, maisha yaende. Bwana Ilumbo. Bwana Ilumbo. Bwana Ilumbo. Ah. Vipi rafiki yangu? Tupige story, maisha yaende. Umekuja nyumbani, mimi nakupigia story to fly. Naona kimya, mimi naongea mwenyewe tu hapa. Ilumbo. Ilumbo. Bwana Ilumbo. Maisha. Bwana Ilumbo. Thank you.
Hey, Linda. Wewe Melinda. Wewe narudi nyumbani. Unabaki utaki kufungua mlango. Uitikia na kuitika. Kakako narudi. Nimerudi nyumbani. Nyumbani kwangu. Belinda. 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 Hey, Belinda. Naongea kama unisikii kakako wakati unajua taratibu. Belinda. Wewe Belinda. Belinda. Napiga kelele ufungue mlango. Taki ufungua mlango kwa nini? Alafu mekamba kalezu jalala. Shida nini? Wasubiri mimi. Haa, mimi nisharudi nimelewa mwenye. Imekunywa magongo. Gongo tamu. Hakunywa na. Kunywa. Kwasa memtumbulia mimi jicho ni nani? Wanatumbulia mimi. Mimi narudi muda wote na utaka. Saa. Mgongo wangu sasa inabidi ulale. Hii unabaki umekaa hapo unanisikilizia mimi. Lala. Kesho asubuhi tutaongea. Lala. Naenda kulala. Kumbuka kumwomba Mungu ulale. Shangazi, mimi nimekuja hapa. Nilikuwa nahitaji ushauri kutoka kwako kama shangazi yangu. Kama unavyojua, mimi nimesoma, nina vyeti, lakini mpaka leo hii kazi sijapata. Hapo umeongea jambo la msingi. Tena nilikuwa nakuona na nakuonea huruma. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuna mtu huyo huwa anasaidia. Nitakupeleka. Mtu Eni mtu huyo. Wewe unataka mambo yako yawe mazuri? Basi haina shida. Mimi kesho hapa asubuhi jiandae njoo na kupeleka na mambo yako yatakuwa mazuri. Ila sasa. Pale unapokaa uhamu. Kwa sababu yule kaka yako ni mwanaume, mwanaume anasia. Kwa nini wanasema wanaobaka mabibi zao, madada zao? Kwa nini wanapenda? Sio uchawi. Mwanaume ana matamanio. Uhame na wewe uanzishe maisha yako. Umenielewa? Basi hamna shida. Mimi kesho jijini mapema. Mambo. Poa, karibu. Asa ni mzima wewe? Mzima. Shoga yangu. Ndio nini umekuja bila hata kuniambia? Kweli hivyo jamani? Amna, mimi nilikuja kukutembelea lakini sijakukuta ndio maana nikakaa hapa nikaanapiga story na shangazi. Aya basi sawa. Karibu tena. Bwana, vipi umefanikiwa? Nimefanikiwa shangazi. Haya, kaweke. Haya, basi sawa, mimi niko ndani. Haya, sawa. Ila hata mimi sio mkaaji, naondoka sasa hivi. Sawa, basi takuondoka kanambia. Haya. Sasa ndugu yangu, acha baba. Mimi kesho asubuhi hii ndugu yangu. Mambo yako yatakuwa mazuri. Sawa, nimekuelewa. Simwambie chochote. Hivi unajua hapo hii hapa nyumbani. Yaani leo maana aje kwa mbali. Wewe maji yako mbali na wewe. Wewe kuna wayaoni leo. Msogee. Ni hapo mbali shujaa. Mimi maizo unaona. Na wewe unashimaga kila kitu. Ukiwa una vitu vizuri katika maisha, wakuwa
mtu na akili nini? Sasa unakuwa mtu afu uelewi nini shit. Change type. Ambieni leo utajua ni nani, kwa sababu watu wanaona kama mimi Kristo. Sina shida kuwa vizuri, naelewa nakunywa auto. Takuwa tamu. Naona mko kwenye shughuli zenu za maisha. Wewe umebaki medua, nini shida? Unataka uonje gongo kidogo? Gongo tamu. Mimi nashangaa watu wengine wanasema eti gongo ukinywa inakuwa chungu. Waongo. Gongo ni nzuri, inakupa vitu, knowledge inakuwa juu. Sasa kipindi mimi nasoma nilikuwa na akili sana shule nzima. Nikasema nitakuja siku niwaletee mabomba ya maziwa. Mimi mnachota maziwa tu. Sijui mnanielewa. Lakini kuna mjinga mmoja kuja kunivuruga akili. Kwa maana nasema kama wanawake ni umbwa. Shenzi. Someni shule. Kibirinda ameharibika. Sijui kinachomsibia nini. Ni hata sielewi. Maliza tuondoke. Itakuwa hivi. Nimetia dini. Kama kuna kitu kichomsibia dada kwa hiyo. Hamna kitu chochote. Hawezi kuamua, unaweza kuamua kwa hivyo. Sipo mbistarini, amina. Hai, niwekee umu kwangu. Shoga yangu, napenda. Hivi tarudi tena? Mtaangalia. Mimi hata sirudi kwa kweli, maana majani yako mbali. Sasa anachukua majani mengine. Halafu maji yamepungua. Mambo. Poa mzima. Mi mzima. Niambie Lungu. Maana tangia siku ile mpaka leo hata nyumbani hutaki kuja. Nitakuja, ila tu kuna vijikazi ambavyo vimenibanabana nyumbani. Namsaidia shangazi yangu shamba sasa hivi, ndio maana. Ila nikipata nafasi nitakuja. Sawa. Ila najua mdogo wangu ananiumiza sana kichwa. Kiukweli ananinyongesha sana. Vipi, siku mbili tatu hizi hamjakutana? Hapana, kwa kweli sijakutana naye. Kwani kuna shida gani? Yaani yupo tu, hata ukimuuliza kitu akujibu, muda mwingine anaweza kupita akataka kusalimia, kusalimia. Ukimuuliza vipi, una tatizo lolote, anakujibu sina tatizo lolote. Lakini nikajua sababu ni rafiki yake mkubwa. Pia ni mwanamke, huenda amekwambia kitu. Kiukweli mimi hakuniambia kitu cha aina yoyote. Alafu wewe si ndugu yake. Chako chake, chake chako. Hasa anakufichaje? Kama ana tatizo si bora aseme, ili mradi mjue mnatatua vipi. Sawa. Yes, ajue mwanamke. Sawa na mwanamke, ungejua kwa sababu anashika na matatizo ya mwanamke, atakwambia
ni akanificha. Hamna, hivi ulijaribu kukaa naye chini labda ukamuuliza? Nimekaa naye sana, anakujibu tu, hana tatizo lolote. Basi ni aje niambie kitu chenye. Haya bwana, bwana ni wapi nyumbani nikuache? Haya basi, haya. Haya. Jitahidi uje nyumbani basi, sawa? Haya. Uyuna mpaka saizi jamani. Mzee na shughuli zangu hivyo, kama haji mimi niende shamba. Hapa ni vitu vyangu. Yote atakapokuja na kapa na kuta muda. Kichelewa kuja tu naondoka. Mbona nikijidamka asubuhi saizi sishapata ingwa mimi mzee ndio. Ni shida zake, alafu tunasumbua mpaka bahati yako. Hapa ndo nilikupata kanichukue jembe niende shamba. Mbona umechelewa wakati jana nilikwambia asubuhi uwe hapa? Nilipitiwa na usingizi. Wewe nawe. Haya basi, sasa basi. Huyu yupo ndani kalala, acha kufanya tu. Haya yupo. Sawa tu. Kama kumwambia baba umwambie wewe. Asiende. Shangazi, mi nimechoka. Umechoka? Wewe twende mwanangu, mwangaikaji achoki. Shangazi, kwani bado mbali sana? Au turudi? Nikikilima. Wewe shangazi, huku ulikujuaje kwani? Mwanangu, matatizo. Matatizo ndio yanafanya mtu ajue sehemu, ajue mambo mengi. Twende bwana, nazidi kuchelewa. Mkoronga. Changamka bwana, sasa hivi tunafika. Karibuni. Tushakaribia bwana. Nawasikiliza. Nimemleta kijana wangu huyu, kuna matatizo. Matatizo nyie? Mnaonekana matatizo makubwa. Haya we binti, nieleze kwa undani hayo matatizo yako niweze kuyafahamu. Mganga, mimi hapa nimeletwa hapa na shangazi yangu. Mimi mambo yangu mengi yaendi, kila ninachokifanya kiendi sawa, na ndio maana nimekuja kwako mganga ili nisaidie. Kama mambo yako yaendi, nenda wewe. Ukiona mambo yaendi siku hizi unaenda wewe au unakosea? Kama ukiona mambo hayaendi, nenda wewe. Sasa hivi mambo sipenda, unaenda wewe au unaongopa? Kweli. Haya, mmejiandaje kwa mlipotoka kwa ajili ya chochote kitu, kwa ajili ya kiti? Maana lazima tupige ramli hapa tujue nini shida, nani mbaya, nani ambaye anawasumbua katika haya. Ipo. Mbona mwajifinya finya? Huyu hamfinya huyu, huyu hamfinya huyu, hamjaje na sadaka? Ipo baba, ipo. Basi sawa. Acha tuanze kufanya kazi, kwa sababu sisi ndio tupo kwa ajili ya kazi hii, tupo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi watu kwenye matatizo. Ugh.
sio taratibu. Njo taratibu basi. Ai. Karibuni, karibuni, karibuni. Haya. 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 Najua mmekuja niwasaidie. Nafahamu fika mhitaji msaada wangu katika hili. Na mimi nipo tayari. Sina kinyongo, nitawasaidia. Nimetoka ujinini, nimekuja duniani kwa harakati hizi, kwa kitu hiki. Labda tu niwaondoe hofu. Jambo limeisha, jambo limeisha. We binti, mwili wako mchafu. Binti una mazonge wewe. Binti una matatizo. Yaani hautaolewa wewe. Hautapata kazi wewe wala chochote kuendelea kwenye maisha yako kwa sababu wamekufunga haswa. Wamechota nyayo. Wamechukua nywele. Wamechukua kila kitu hadi kitovu. Kanoga hano, kea hano. Upande mwema, upande mnafiki. Watu za kuwa karibu ndio wamekufunga wewe. Kila anachokisema mimi ni cha ukweli. Sijawahi kuongopa mie. Sasa tuje katika swala la kusaidia hili jambo, lakini lahitaji moyo. Sasa sijui mtaweza? Tawile, tutaweza. Mtaweza. Tutaweza mganga, mtaweza. Hii dawa nitakayowapa leo, masharti yake makubwa. Mkitoka hapa nyote wawili, haitajiki muongee jambo lolote na kitu chochote mpaka mkifika hapo nyumbani. Lakini pia msisubutu kugeuka kuangalia chochote. Kwa mimi au unyote. Ukisikia kijani wala nyoka usigeuke. Wewe tembea mbele tu. Na kama mtegeuka kitakachowakuta sina msaada na nyie, maana haya majina hataki masiana. Sawa? Tawile, tawile. Mtaweza? Tutaweza. Kwa huo wakati mwingine pia nitawapa dawa. Dawa hiyo inamhitaji huyu mlengwa kwa siku nzima atakuwa anatembea kinyume nyuma akionyesha msambuanda. Ataweza? Tawile, nitaweza. Kama utaweza sina shaka. Sina hofu juu yako na mtoto mashau wao. Ukitembea kinyume nyume watu wote watakushangaa kwa ile sambo ndio uliyokuwa nalo. Hey. Haya. Una chochote kitu kingine? Maana mimi nimemaliza. Sadaka itakuwepo. Haya. Kabla sijaondoka kuna kitu kingine cha kukumbushia. Hiyo dawa inabidi pia uoge. Unaweka kwenye maji yako ya kuoga. Ukishaka kwenye maji yako ya kuoga, kwanza inabidi uoge kwenye chungu. Chungu kile kile inabidi uitie maji ya kuogesha uo mwili mzima. Na kama utaona chungu kidogo, itabidi uweke maji kwa pipa. Uoge kwa sekunde chache tu. Sijui mnanielewa. Tumekuelewa. Meangu macho. Mimi nataka kuondoka kurudi ujinini. Nikapumzike. Maana tayari nishafanya shughuli yenu. Kuna jambo lingine? Hapana, safiri. Nasafiri mie? Safiri mwanajiri. Haya, mimi sina taabu. Sina baya. Habari za wakati huu? Sisi alipokuja mahali mkatuambia kwamba binti huyu ana matatizo. Kwa hiyo kuna dawa ametupa na masharti kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuanza dawa. Basi sawa. Kikubwa mfuate masharti yale aliyowaambia. Kwa sababu sisi wote tupo chini yake. Kwa kweli. Sasa bila anavyosema basi mfanye. Sawa. Lakini pia wewe binti upunguze kibri. Upunguze dharau. Inaonekana waliyoyachoe wewe. Ndio maana watu wanakuonea haya na husda. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Haya. Msio na mkono wa birika. Lefusheni huo mkono hapo. Mbona 10,100?
Ndio hicho tulichojaliwa. Ah, jamaa. Hali ngumu babangu sasa hivi. Tusaidiane. Ah, basi jitahidini kabla dawa kuisha mlete 10,000 nyingine walau 20,000. Kwa hiyo kwamba ni tiba ni 20,000. Sio 20,000, sio 20,000 tayari kunichefua. Ila tu kwa sababu tunasaidiana ndio hivyo. Wewe ulishaje kumwona mganga akaagiza dagaa? Haya, mwaweza mkaenda lakini msisahau maana mkisahau hiyo sadaka tena atakaowakuta huko. Si mkarudi hapa kwenye menyu. Tutarudi. Sawa. Basi muende. Na kama utakosa mwanaume kukuoa ujokolewa hata na mganga. Kwa kweli. Ili mambo yako yaende sawa maana si ndio tutajua kusafisha kila kitu. Hatuna baya sie. Hapo tuna nuksi sitamtoka kwa na mganga. Ushae kumwona mtu akawa na mganga akawa na mikosi? Hakuna kitu. Haya, muende basi. Haya, asante mganga. Basi sawa, mimi niwaache muende. Haya mganga. Haya, wanaenda Aya wanaenda Aya wanaenda wanaenda Aya wanaenda wanaenda Aya wanaenda mama wanaenda Pole sana rafiki yangu. Ina maana katika siku mbili hizi hiyo hali ndio imenitokea. Sio rafiki yangu. Yaani hali imekuja ghafla tu. Mpaka mwenyewe sielewi. Yaani sielewi nini cha kufanya. Inauma sana kwa kweli. Kumuona mtu ambaye alikuwa imara, anafanya vitu vyake mwenyewe kwa kujitegemea. Leo yupo katika hali hii. Na vipi kuhusu safi yake wa mwili? Yaani kwa hilo mpaka sasa hivi naona nimezoea. Kwa sababu unamuogesha, namvalisha, kila kitu namfanyia mimi. Na kama unavyomuona hapa, ukimuogesha, ukimvalisha tu anachafuka. Yaani sielewi nini nifanye. Ili tatizo kwani lilianzaje? Chanzo cha ile tatizo ni nini? Ila pole sana rafiki yangu. Hizi zote ni changamoto za maisha. Siku zote katika maisha kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea. Zipo familia nyingine ambazo zina watu wana magonjwa makubwa kuliko mgonjwa huu ambao alikopa na kaka yako. Ila kinachotakiwa ukifanya ni kumwomba Mungu pekee. Maana Mungu ndo anasaidia. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anaweza akamtoa katika matatizo yake. Mungu anaweza kufanya kila jambo. Kwa rafiki yangu Belinda nachokuambia, usikate tamaa, atapona. Ulao nisema ni kweli, lakini kwangu naona kama limepitiliza. Usijali Belinda, wewe kwangu sasa hivi ni zaidi ya rafiki. Sasa hivi ni kama tu ndugu yangu. Shida yako ni shida yangu pia. Kwa hiyo hii shida yenu pia ni kama shida yangu. Pia Belinda, kuhusiana na masuala ya kula, usijali kabisa. Siku mimi huko nyumbani nikipata, nitawaletea mtakula. Basi ngoja nimletee maji. Kuleze umoto hapa. Kata kunchika vichai. Kana yitoto toka lilivondoka mpaka saizi. Mungu bwana na nyumba mtu kae peke yako, unajua unaishi peke yako. Kuliko unakaa na jitu. Kila kukicha kiguna njia, kila kukicha kiguna njia. Sasa hivi mambo haya mpaka lini? Tunakaa wewe.
Mbona hivyo, kulikoni? Uzito unaumwa shangazi? Nilijikuta huko, siamini macho yangu. Umeona jini? Ni bora ningekutana na jini shangazi. Kumbe nimetoka hapa shangazi, mguu mosi mguu pili, mpaka wakina Belinda. Ila nilichokikuta kule shangazi, siamini macho yangu kabisa. Kuna msiba? Ni bora kungekuwa na msiba. Kuna kitu gani kisa cha ajabu kilichozuka huko? Nimemkuta Ilumbo kaa zezeta shangazi. Unanichekesha ndugu yangu. Kwa hiyo lile kuwa zezeta, wewe ndio unakaa kabisa unaumia? Anakuhusu nini? Una udugu naye? Hapana shangazi. Sasa kumbe cha ajabu kitu gani ambacho kinakunyima raha? Ulikuwa mwanaume wako? Hapana. Kumbe ila namuonea huruma sana Belinda. Kwa sababu Belinda alikuwa anamtegemea kakake kwa kila kitu. Kuvaa kwake Belinda ni kakake. Kula kwake, kuishi kwake hapa kijijini ni kakake. Sasa leo hii kakake amekuwa vile shangazi. Belinda ataishije hapa kijijini? Kwani siku zote alikuwa anaishi vipi? Kakake ndio kitu gani? Kwa nini kinachokuumiza kabisa haswa mpaka unarudi una raha kabisa nimekiona huko? Mimi mbona nikupo najua kitambo hayo kwamba yule mtu anaumwa liko vipi? Wewe ndio umekuja kupata habari leo. Pole. Ila na wazo moja shangazi. Hivi mnaonaje wana kijiji mkaitisha kikao na mkalizungumzia hili swala? Ili mradi mjue mnamsaidia vipi binadamu wenzenu. Wewe unalana. Mimi nilipatwa matatizo hapa. Hakuna hata mtu aliyetoa shilingi 10 yake. Nimehangaika mimi kama mimi. Leo utoke hapo ndio kalisaidia zizi kama lile. Wewe kwani una uchungu naye gani yule? Hata likifa una hasara gani wewe? Silife tu huko. Wangapi wamekufa? Niongelea gauji ngako mimi sitaki. Ukija hapa uje na mambo ya maana. Sio unakuja kwamba naumwa, anaumwa, naumwe. Kwa nini ndo kwanza kuumwa hapa? Sawa shangazi, mimi niko ndani. Nenda. Na hapo ukipika huli, utakula kwa kuku kina Belinda. Na ukamuuguza sijui utanuka huko huko. Ni wana kwa mipumbavu. Kama maskini wa akili kabisa. Hodi. Shangazi. Oh. Shikamoo shangazi. Marahaba. Shangazi, mimi nimekuja hapa. Nilikuwa naomba unisaidie. Bado unakuja kuomba msaada tena kwangu? Haya, kipi umekuja nacho kipi leo? Shangazi. Hebu basi jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Kumbuka, wewe ndio ulinishauri yote haya. Kwa hiyo ushauri wa kwanza hukutendea haki. Wa pili unakuja tena utatendea haki. Umekwenda kinyume na maadili mama. Umekwenda kinyume na maadili. Kama ndugu yako umefanya zezeta, umefanya msukule, umekosea masharti mwenyewe kwa zimu wako. Si lako. Shangazi. Nisaidie. Mimi tena. Natoka hapa na inua ngwala zangu zinakupeleka. Mimi tena na kuanza leo nyumba unataka. Nimekushauri ufanye mafanikio yako. Sikukushauri ufanye kaka yako zezeta. Sasa kama limekaa zezeta, limekaa zonto vile vile lako. Pambana na ndugu zako. Mimi kwangu sitaki. Na hapo pone kama kituo cha polisi. Marufuku kukanyaga. Ni leo ndo mwanzo na mwisho. Marufuku kuja. Nimemaliza. Shangazi. Thank you.
Sasa binti, kama nilivyokisha kukwambia na kila kitu nadhani umenielewa. Ukifashana masharti yote, basi kila kitu kitaenda sawa. Ila kama utafanya mzaha, baadaye tusije tukalaumiana, sawa? Sawa mganga. Na pia mnapoenda huko mijini, basi ukumbuke kurudi, kwa sababu nyinyi mkiendaga huko uaga mnaenda mazima, mpaka mambo yenu ya feri ndio mkumbuka tena kurudi. Mjage kutusalimia ili mambo yaendelee kuwa sawa, sawa? Sawa mganga. Basi mimi naona nimemaliza, sina jambo lingine tena la kuongea na wewe, unaweza tu kaenda kwa sababu naona hali ya hewa hii sio nzuri tena, jua hili lishatuhama. Unaweza tu kaenda. Nashukuru mganga. Haya, mwingine huko aje nimpe huduma mie. Aje. Kitu gani unanitumbilia macho kama konokono? Hmm? Nilijua tu kama utarudi. Nilifahamu fika na uwazi. Kwa sababu tayari umeshakosea masharaiti. Haya, sasa hivi unajifanya kuja macho hapo chini kama itembea na mkoyo. Kitu gani na yomikumbati kaso kila jiti? Eh? Wewe ni kibli. Yaani wewe ni kibli. Haya, sasa niambie kitu gani kilichokufanya utoke huko uje hapa? Nikusaidie nini tena? Ongea, sio jifanya sita sita, kitu gani? Nimeshafahamu shida yako. Na najua wazi. Sawa. Nitakusaidia tena kwa sababu mimi tayari nimeshazoea kusaidia. Nafahamu nina uwezo mkubwa kukusaidia. Lakini hofu yangu masharti sasa hivi ni makubwa kushinda yale ya mwanzo, na sijui kama utayaweza. Utayaweza? Nitaweza. Dawa ya sasa hivi ina masharti. Masharti yake ni makubwa. Wanakwambia ukimtupa jongo mtupe na mti wake. Yaani katika hili, afe kipa, afe beki, lakini mpira ubaki. Katika nyie watu wawili, wewe na huyo ndugu yako, masharti ni kwamba mmoja afe na mwingine apone ili maisha yaweze kuendelea. Upo tayari? Eh, inabidi uwe tayari kwa sababu kwa sasa hivi sina uwezo mimi tena kuwasaidia wote wawili muendelee kuishi. Kwa sababu uzembe na makosa uliyofanya wewe mwenyewe pale mwanzo nilipokuambia. Fanya hiki ukaja kufanya hiki. Fanya hiki unafanya kisengele nyuma. Sasa hizi tena unakuja tena hivi kama kobe tena unatunga sheria. Lakini habari ndio hiyo. Dawa ndio hii. Hebu shika dawa basi kama unahitaji kwenda kupona kweli. Sio tena unanifanyia mzaha katika hilo. Mimi nafanya msaada tu ili jambo liende. Shika hii dawa. Dawa hii inahitajika uweke katika maji. Yule unayetaka apone ndio ambaye inabidi anywe. Kwa mfano, ukitaka upone wewe ukakoroge unywe, mwenzako anakufa. Na ukitaka yule apone basi umkorogee anywe, wewe unakufa. Na katika hii kabla ilijua halijatua, basi mtu alikuwa tayari mfu na sio hai tena. Nimemaliza, una lingine? He? Unanondokea mie kwa isiyo kwa asili wakati masharti umekosea mwenyewe. Muone matege yale. Kio unajua kiende chini ya kiti kisiki. Muangalie mwanamke gani mbaya kama kisiki. Haya una. Wa binti kitu gani sasa hivi umenisimamia kama mpando na jini au mzimu? Wa binti wewe. Kuna mizimu hapa, kuna vitu haviruhusi kuvifanya.
Sijisikie vibaya. Nakwambia ukweli leo. Nilikuwa nikikuacha tu mpaka ukue mkubwa. Mwanangu. Mimi sio mama yako. Mimi nilikuwa mkunga. Nikamzalisha mama yako. Baada alivyokuzaa tu, nilimwa mwanangu mama yako akafariki. Nikakulea kama mwanangu nilokuza. Naomba nikuachie usia mwanangu. Ukimwona Belinda, mwone kama dada yako. Belinda mwanangu, ukimwona huyo ni kaka yako, mheshimiwa. Mama. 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 Dada, useme hivyo. Useme hivyo, dada. Bado nakuhitaji. Yote haya yataisha. Dada. Belinda. Belinda. Irumbo,
kuna msemo unaosema kila nafsi itaonja mauti. Leo kwake, kesho kwa mtu mwingine Irumbo. Najua unaumia sana. Najua ni mdogo wako ambaye ulikuwa unampenda. Irumbo, wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ukaze moyo. Mtoto wa kiume siku zote angalia hapa, anaangalia mbele. Irumbo, nakuomba acha kulia. Utakavyolia hivyo, hata huyo ambaye alitangulia mbele za haki hatakuwa vizuri. Irumbo, haya ni maisha tu. Maisha yana mwanzo na mwisho. Irumbo, haupaswi kabisa kuwa hivyo. Ndio upo mpweke sasa hivi, uko peke yako, nahisi unaona uzito, nahisi unaona dunia yote kama uko peke yako. Irumbo, uko na mimi, uko na mimi. Irumbo, naomba ukuwa namchukulia mdogo wako, basi nichukulie mimi, ili mada sijione kama uko mpweke. Nitakufariji, nitakuwa pamoja na wewe, nitashirikiana na wewe katika shida na raha. Haupasi kabisa kuwa hivyo. Irumbo, kwa anabidi cha kufanya sasa hivi, inabidi tumuombee dua. Huko alipoenda apokelewe vizuri. Sawa Irumbo, acha kulia, ikaze, we mtoto wa kiume. Sawa, naomba basi tuondoke. Mwenzako, kila siku ambavyo zinavyozidi kwenda, naona maisha yangu yanabadilika kabisa. Yaani najiona niko tofauti. Kwanza na furaha muda wote, najiona nazidi kunenepa na kuwa bonge. Da, yaani kiukweli ningekuwa karibu na wewe mwanangu, nakuwa na furaha kabisa. Unajiona mke wangu, mimi hapa nina furaha zaidi yako. Lakini nawaza huyo mtoto atakuwa wa kike au wa kiume, kwa sababu akizaliwa wa kike nitamwita jina la dadangu mpendwa Belinda, lakini nisingependa alizi tabia za dadangu, kwa sababu dadangu ni mtu alikuwa amesoma, lakini alipambana kwa ajili yangu, lakini alichokuja kuniuza kitu kimoja. Katika kupambana kwake akawa nenda kwa waganga wa kienyeji, na mimi ninachukia kabisa mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani bora mtu awe aingie kwenye dini au anamjua Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu, lakini yeye akageuza dini kwa waganga wa kienyeji. Ila akizaliwa wa kiume, basi nitakuwa nadonda naye tu barabarani, kwa sababu hapana atakuwa amelisi akianza kwa jina lako tena. Atakuwa naitwa Irumbo. Unajua nini mwanangu, kuzaliwa mtoto wa kike au wa kiume, hiyo yote ni mipango ya Mungu. Ndio anaamua atubee mtoto wa kike au wa kiume. Sawa, yule sidipingi, kwa sababu najua sisi huku kijijini tungekuwa wenzetu wa mjini wangekuwa wamesha kumwangalia mtoto kwenye tumbo, washajua wa kiume wa kike, lakini sisi huku kijijini tutajulia. Sawa basi, inabidi tuwai, maana sasa hivi kliniki imeisha saa nne. Saa nne siku hizi? Unajua mimi kliniki sijaenda muda. Kumbe ratiba imebadilisha. Imeisha saa nne, na ndio maana nikakuamsha asubuhi asubuhi. Tuwai, tuwai, kajifanya kulala. Sawa mke wangu, lakini nataka niwe baba bora kwa mwanetu anayokuja, kwa sababu nasikia hata hapa kijijini wanaume wengi hawataki kwenda na wake zao kliniki. Na si hapa kijijini tu, hata huko mijini nasikia hivyo, watu wanaogopa sana kwenda na wake zao huko kliniki. Lakini mimi nitasimamia mwanetu, atakuwa vizuri,
ukijifungua utakuwa unaenda wote kliniki. Mimi nambeba kidogo mtoto. Na unabeba. Ai, let's send him. Ai, sawa, let's send him. Sawa, tena.